JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Siku ya pili naitwa barua kuyo kwa kamati ya maji. Pale uwanjani kwanza. Wakati mechi imeisha. Mimi wakati huo ndo naongea na katibu mkuu nimerudi na mkuto wa bwana kasimama kukawa na kajimzozo mzozo hivi. Lakini kwa kama mita 5-10 kutoka. Najua nini kilichotokea ndugu zangu. Nafahamu Rais Karia alitamka maneno gani? Ndugu zangu. Tunadhalilisha watu kwa kutafuta utukufu. Huku, wanaotafuta utukufu, wanadhalilisha wenzao. Rais Karia aliongea maneno ambayo kinywa changu. Na kawambia watu wote pale kwetu, hususan watu wa Yanga, kinywa changu kuyatamka. Ni aibu. Kwamba ile mechi ilikuwa ngumu sana, Yanga walipambana sana, kwa hiyo watu wa Yanga, viongozi wa Yanga wote pale walipo kwenye nguo zao za ndani hakutamka hivyo, yeye katamka direct kumejaa kinyesi, na katamka pia hilo direct, mtali tafsida mtaelewa, watu wote na viongozi wapo, mashahidi wapo. Katamka hiyo. Pale hadharani. Hadharani. Hakutamkia kwa mtu mmoja. Hadharani, public. Sikuyasema siku ile. Nilipokuja kuomba radhi. Nilitaka nionyeshe ungwana ni kitu gani. Nilitaka nionyeshe public. Football ni fair game anywhere. Lakini yakapita haya. Mlisikia klipu zilitoka immediately baada ya tukio zikimshutumu rais kwa kuongea maneno ya dhihaka na kejeli na matusi kwa watu wa Young Africans wakiwemo viongozi wa serikali. Uzuri wake hili jambo ni rahisi sana kwa serikali yetu. Mashahidi wenyewe ni viongozi wa serikali. Mashahidi wenyewe ni mamia ya wageni mashuhuri waliokuwepo pale uwanjani. Haihitaji hata nguvu. Kwa sababu wao wana kamati sema lazima. Wakaniita kwenye kikao cha kamati ya maadili. Nikenda na wanasheria wangu. Tukafika pale. Wanasheria wangu wakasema hatuwezi kuendelea na hii kesi, kwanza tuna mapingamizi mawili. La kwanza, kwa mujibu wa sheria za nchi TFF haina haki ya kushtaki wala kushtakiwa. Aidha ashtaki Karia mwenyewe au baraza la wadhamini on behalf of TFF. Bila hata kusikiliza, kwa sababu nilikuwepo ndani. Hawakutaka ili hata kuta kujadili. Wakasema hatuwezi. Tuna TFF wana mamlaka. Secretariat ina mamlaka. Ambaye haiwezekani. Wakabishana kisheria pale kwa sababu wakaamua wao kamati. Wakasema tunalitupilia mbali. Wakaweka pingamizi la pili. Wakawambia kwa mujibu wa sheria za nchi na kwa mujibu wa baraza la michezo la taifa, vyama vya michezo, vyama shiriki vya michezo nchini vinapaswa kusajili katiba zao na kanuni zao zikiwemo za uchaguzi, kanuni za nidhamu, kanuni za maadili na kanuni nyingine.
kanuni hii ambayo inakwenda kukaa mnotaka kuitumia haijasajiliwa kwa msajili wa vilabu, msajili wa vyama michezo na vilabu nchini. Hamna haki, kwa sababu ili iweze kutumika, ili iwe na hadhi na haki ya kutumika, lazima iwe registered. Kanuni hii haijasajiliwa. Wakasaba tunatoa siku kadhaa mpaka tarehe 20 nadhani walisema tutasikiliza pingamizi hili. Lakini na siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi ya msingi. Ona sheria wakaambia mtawezaje siku hiyo hiyo, yani pingamizi hili hamjatupa hukumu yake. Mnawezaje kusema kesi itasikilizwa siku hiyo? Je, kama pingamizi letu litapita? Wakasema hiyo sio jukumu lenu. Sisi siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi. Nitakuja baadaye hapa kwenye swala hili la kanuni. Lakini nataka kueleza mchakato ulivyokuwa. Mungu hakuniamsha vizuri sana kiafya wiki hiyo. Sio mbaya sana, lakini sikuwa vizuri, sikuwa stable. Na kama mnakumbuka press yangu ya mwisho nilofanya pale Salamanda, niliomba kidogo kuwe na utulivu zaidi, kwa sababu nikamwambia sauti yangu haiko vizuri, mafua na nini. Akweli nilibanwa kulikweli last week. Jumatatu sikula vizuri. Jumanne asubuhi nikaamkia Temeke, ambapo mnafahamu baba yangu anaishi huko. Lakini hali njiani ilikuwa mbaya kweli. Nikiwa kule sasa ngoja ende hospitali. Niko Temeke, basi acha ende hospitali. Kafika Temeke hospitali. Daktari wakanipima. Wakasema mzee, wewe bwana huna malaria, huna typhoid, mafua tu yamekubana na kifua, lakini inaonekana una uchovu sana kwenye mwili wako. Inawezekana upumziki, kuandikia idea kupumzika ya siku tatu na kutofanya kazi ngumu kwa muda wa kama siku tano sita hivi. Atakupa painkiller hapa na dawa za kulala. Sasa mimi leo nina kesi, nimeitwa TFF akasema sawa, pelekee hii. Sisi tukakushauri kwa mujibu wa utaalamu wetu upate mapumziko. Nikawapigia mawakili wangu, nikawapelekea, wakaiwasilisha document halali ya hospitali ya Temeke. Unajua what has happened? Hiyo walihusisha kabla kesi yenyewe. Wakati huo washatupa lile pingamizi letu. Wakasema pingamizi hilo sio halali kwa sababu kinachotakiwa kisajiliwe ni katiba tu. Na hata kwenye maelezo yake mmsikia mwenyekiti anasema kanuni hazipaswi kusajiliwa kila mwaka. Yaani kwamba TFF wanayo nguvu ya kwamba kila mwaka kutengeneza kanuni za hata kuonea watu na kudhulumu watu alafu zisajiliwe na msajili wala baraza. Wamejipa hiyo nguvu. Kwamba mnaweza mkatengeneza kanuni hata za kunyonga watu. Lakini kwa sababu mnasema nyinyi hazitakiwi usajiliwe, ni halali. Wakati sheria ya nchi na mkenda kwenye ofisi za baraza pale kwa msajili, bango lile nje pale nishukuru mnaliona linasema kabisa kuepuka migogoro lazima msajili katiba zenu na kanuni. Tena wanazitaja very clear za maadili, nidhamu, uchaguzi, sheria ya nchi. Baraza liko kwa mujibu wa sheria ya nchi ya mwaka 67. Lakini juzi mwenyekiti kwa mbwembwe kabisa asema hatuwajibiki kusajili na kanuni. Na wakakataa. Wakatupa lile pingamizi na hii barua wakasema hatuitambui. Haji anakaa Masaki. Hoja yao waliwaambia mawakili. Hana hadhi ya kutibiwa Temeke Hospital. Can you imagine? Can you imagine?
Yani mimi nina hadhi gani? Mimi mtoto wa Uswahilini unaniambia sina hadhi ya kutibiwa Temeke hospitali. Wanaotibiwa pale wana